Central Western. Hata jina yangu yaandikwa hapo. Kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa William Ruto, alikuwa hapo siku hiyo. So mimi nimefurahi sana, and it is up to a good start. Nataka niwaambie, najua tuko hapa watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, lakini niwaambie watu wa Nyeri, asanteni sana kwa imani yenu. Asanteni sana kwa yale yote ambayo tunaungana kufanya kama wananchi. Mimi nataka niwatie imani. Mungu hawezi kukupatia kazi yenye anajua huwezi. Mungu anakupimia ile kazi anajua utaweza. Saa zingine tunapata matatizo kwa sababu watu wanakosa imani. Watu wanakosa imani. Lakini neno la Mungu, ukisoma Wakorinto wa pili mstari wa 5:7 inasema, we live by faith, we don't live by sight. Sio kwa kutizama, lakini kwa imani. And that is why AIPCA is moving, because you trust God. Mnaamini Mungu. Na mimi pia tumeaminia Mungu hii Kenya. Hii Kenya tutaibadilisha iwe ni mahali ambapo tunafaa sisi wote, watoto wetu tuwapangia ajira, Kenya inawiri, Kenya iende mbele. I am confident we are going to make this nation great. Na mapenzi ya Mungu sio mapenzi ya binadamu. Tutapanga hii maneno mpaka ikae mzuri. Na mimi nataka niwaulize viongozi wote, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Kwa sababu Mungu hajafanya makosa akatupanga vile ametupanga. We want to walk together towards the destiny of our nation. Na Mungu atatujalia tutafanya hivyo, na tutafaulu tukiwa pamoja. Najua tulipata matatizo wiki iliyopita hapa Endarasha, na gavana amenieleza tulituma msaada wa serikali. Amesema kuna sehemu kidogo imebaki ya upungufu. Huyu mjumbe wa pale, bwana Wainaina, yuko hapa. Kwa wale watoto ambao wali waliteketea katika moto, tutapanga mazishi yao na wazazi wao. Wale wali viti yao ilichomeka, gavana ameniambia kuna wanafunzi karibu 140 hivi. Kwa hivyo bwana Wainaina, wewe ndio mtu yetu ya mkono ya pale, kama mbunge wa pale Kieni, nitakutuma tena leo na shilingi milioni 2 ununulie wale watoto wote wale viti yao ilichomeka, nini, masanduku, nguo, nini, ndio watoto wetu warudi shuleni tuweze kusonga mbele pamoja. Mimi vile vile nitatafuta huyo bwana Kinywa ambaye ni mtu ambaye alitengeneza hiyo shule na anasaidia watoto wengi. Baada ya investigation kukamilika, tuone pia vile tunaweza kusaidia hiyo shule ndio iweze kutupatia nafasi ya kufundisha watoto wetu. We want every child kusoma. Baadaye mwaka huu December pia tumekubaliana ya kwamba tutaajiri walimu wengine 20,000 ya kufundisha watoto wetu katika taifa la Kenya. So tutazidi na kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza sisi wote tuweze kutembea barabara ya umoja. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sisi hawa wananchi, umesikia askofu walisimama mbele ya madhabahu wakatuombea, na walituombea tupate nafasi ya uongozi.
na hiyo nafasi ya uongozi Mungu ametubarikia tumepata. Nafasi ambayo iko sasa yetu kama viongozi ni kujenga taifa letu, kupanga maendeleo ya barabara, ya maji, ya shule, ya elimu, ya mahospitali, ya ajira ya vijana wetu, mambo ya housing, mambo ya markets. Hiyo mipango yote hapa Nyeri tunajenga soko mpya 11. 4 tayari, moja karibu 90%, ingine inaendelea. Hapa Nyeri mpango yetu ni first 5,000 houses. Zingine ziko hapa, zingine ziko katika mpango yetu. So hiyo mpango yote. Maneno ya 2027. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Ama namna gani jameni? Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo nyingine? Si unapanga kwanza vile ya kufanyia kazi wananchi. Pange maji, tupange stima. Nikiongea hapa, PS wangu ya stima yako hapa, Bwana Washira. Huyu Bwana Washira nimewambia hapa Nyeri katika awamu ya kwanza ambaye program inaendelea saa hizi, nyumba 10,000 mpya tuweke stima. Kufikia Disemba tutaongeza 1,575,000 ingine, nyumba zingine 10,000 kutokea Januari tukisonga mbele. Hivyo hivyo na mipango yale mengine yote. That is what we must, let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu, si utakwama hapa katikati? Tafadhali naomba viongozi, sisi wote ni jeshi moja, si ndio? So nawashukuru sana. Na ndugu zangu, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa tumeambiwa ya kwamba sisi sasa wana AIPCA tuko tunajenga headquarters, si ndio? Si mmesikia ile mpango imepangwa? Nasemekana plot ni 10 million imelipwa 1,000,000. Mimi nafikiri wengi wenu mlikuwa mnafikiri ati mimi ndio naambiwa. Hapana, ni nyinyi. So na unajua kama nyinyi ni wasomi wa Biblia, inasema anabarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. So kwa sababu sitaki tunyang'anyane baraka ya kutoa, mimi nitatoa kidogo, alafu ndio watu wengine wapate nafasi ya kutoa pia ndio wabarikiwe. Ama namna gani? Ama mnataka mimi nitoe yote alafu nyinyi mubaki bure? Mutabarikiwa namna gani? Kwa hivyo askofu, kwa sababu mimi ni member sasa by association wa hii kanisa. So kwa ile plot ambayo umesema, mimi nitatoa 1,500,000 ndio nibakishe ya hawa watu kutoa, ndio hata nao wabarikiwe, si ndio? Sasa wewe Kahiga utafute kitu ndio ubarikiwe. Wewe DMM tafuta kitu ndio ubarikiwe. Nyinyi wote ambao tumeketi hapa, kila mtu atafute kitu ndio apate nini? Ndio usiwe unalalamika mbona ule amebarikiwa na wewe hujabarikiwa, ni kwa sababu hukutoa kitu. So na kila mmoja wetu hapa, si namna hiyo? Alafu
pale pia kwa ujenzi. Askofu Wang'ombe ni rafiki yangu. Huyu Bernard Maina, huyu mtu yake ya Mavara, ni mtu yangu pia. Na sasa nasikia ndio chairman ya hii archdiocese yetu. Mutanifuata tena ni watafutie milioni ingine tano ya kuanzisha ujenzi wa kanisa pale. Sindio? Simesemekana inatakana milioni 30. Sasa ile imebaki kila mtu mgawane mgawane. Ndio tubarikiwe sisi zote. Ama namna gani nyinyi wazee? Mimi naona wazee hapa mnakaa tu